Hii ni K-News habari. Jamani, ndio usipite wapi? Napendo. Huyu hapa nataka gari gani? Lori sio kufura. Ni lori. Ile pale kwa ile lori moja hapo. Unajua sasa utakuwa ni hapa. Tulipata gari. Napokea mimi Suma ndio tuko kwenye hili gari. Tumepata ajali tena mwenyekiti. Wewe umeumia kichwani? Hapana, mimi nimeumia. Umeumia nini baba? Kichwa. Matawi Jeremia, dereva wa UWT kwa mkoa wa Mbeya, kwa tunatoka Mbeya kuelekea Manyara kusindikiza mwili wa bosi. Sasa wakati tunashuka tunaelekea kwenye njia, waruri akawa ametoka chini na pandisha juu, na sisi hapa tunatoka juu tunashuka chini, waruri akawa anapandisha. Alafu sisi hapa nyuma kuna magari yanatufuata kama matatu. Sasa huyu waruri wakati anapandisha alikuwa kama anasinzia, yani anachezesha gari. Sasa sisi hapa tunazunguka na gari. Kuna posta kama mbili nyuma yetu. Kuna posta mbili nyuma yetu. Kwa sasa wakati anakuja akawa anapigia honi, yeye anapocheza kama alikuwa na usingizi. Kwa hiyo akawa anatufuata sisi hapa. Kwa sisi hapa kabidi nichitue kwenda kule. Kwa yani yeye akawa amevuka mpaka chake anaingia kule letu. Kwa hiyo ndio kabidi sisi hapa tumekuepo kusogea. Watu walikuwa wamesinzia, wengine kwa usingizini ndio kuchukia. Gari inacheza sana yetu sisi hapa. Kwa hiyo dogo na dereva kama changanyikiwa. Haimchanganyikiwa mkani mshika usukani wa gari kwa tunapitia pembeni. Kwa hiyo alikuwa amesinzia kuogopa vile vioo vya namilia na kioo cha gari nikaingia machoni. Na unafikiri ni watu wangapi wamejeruhiwa kwa haraka haraka mlivyowatoa kwenye gari? Kwa haraka kwenye gari watu wapungufu na 7. 7. 7 kwa haraka. Poleni sana. Asante. Na wanawake na majeraha makubwa ilikuwa ni hali ya kukata na vioo. Kwa hiyo hapa ambao tunaweza kwa shoulder kesho lazima lakini wanatofautiana kidogo aina ya majeraha. Kama mama pia alipata jeraha ambayo ilikuwa ni katika kwa haya manshelo hata kideo ndio hapo na majeraha kwa sababu ya shono na control ya kupoteza na sasa hizi ni quick step
lakini kuna wengine nao ambao pia wameshona, na kuna mmoja ambaye yeye tunaona maji yake yalikuwa kidogo makubwa. Kwa tunataka daktari wetu wa macho aweze kumwangalia, then tuweze kuamua na enda na hatua gani nyingine. Sawa. Lakini kuna kina mama kama watatu hawana hali mbaya, ni maumivu tu yale ya kawaida ya baada ya ajali. Nakushukuru. Mungu atakusaidia tu. Yeye tunashukuru pale na leo mmoja. Sana tuna kwa taratibu zetu huwa tunaendelea kuwahudumia kama hivi. Hata wanasema majeruhi kuwakimbiza sio tiba. Cha kwanza ni kufanya zile life saving kwanza, zile za kuokoa maisha. Naangalia ukomaji wao uko vizuri, kama kuna majeraha na kupoteza damu na unayadhibiti, kana kuangalia. Inawezekana hata baadaye na pesa mtaona atahitaji usaidizi kwa kwenye hospitali kubwa. Unampeleka lakini akiwa stable. Hii ni K News habari.